sisi kama serikali ni lazima sasa tuweke hazina maalum ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wote, kama ni wakulima wa chai, kama ni wa kahawa, kama ni wa makademia, kama ni wa avocado, kama ni wakulima wa aina yote hata ya miraa, tunawasaidia wazalishe ile mazao ya kilimo zaidi. Na jambo la pili, tuwatafutie soko ambayo haina utapeli, haina mabroka na haina makatel. Kila mtu apate haki yake, tuuze ile mazao yetu, tuweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Ndio nimesema mapenzi ya Mungu mwaka ujao, tukitengeneza budget ya mwaka ujao, vile tunaweka pesa ya CDF kujenga shule, pia tutaweka pesa mwaka ujao milioni 100 kila constituency, kila mwaka, ya kusaidia hawa mahasla wawe na pesa ya kufanya biashara, ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani.